Father Getty TV, maarifa kwa jamii. Mambo vipi Tanzania, hii ni Father Getty Television, Father Getty TV na Father Getty Radio. Tuko live, niko na washikaji zangu leo, wamekuja kunitembelea hapa studio. Tunapiga story moja, mbili, tatu, story za maisha ya chuo, story za kitaa, story na mambo mengine kadhalika, na pia kuwafahamisha vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa kwenye jamii na sasa hususan ni maisha ya chuo. Najua kuna watu wengi mnatutazama na mnatusikiliza kupitia Father Getty TV na Father Getty Radio, hamjabahatika kujua labda maisha ya chuo yanakuwaje au picha mnayokuwa mnapata ya maisha ya chuo na maisha ya mtaani, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo leo kuna wanangu hapa, tunapiga story moja, mbili, tatu, mtajifunza mengi. Kwa hiyo mstoke, stay tuned. Baada ya tangazo fupi, wanangu utajitambulisha hapa, afu naendelea. Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Father Getty Sanitarium Clinic. Father Getty, Father Getty. Mwenyewe naitwa Anset, Anset Alfonso, unanipata hapa hapa kupitia Father Getty TV na Father Getty Radio, Base Beach Africana, upepo wa bahari unapovuma. Kushoto kwangu hapa niko na Ramadhani Moshi, yeah. Ali maarufu kama Nakosa, ni mgeni leo, nimetambulishwa hapa. Nafikiri tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza kwa kipindi cha leo. Unaweza kupata yale ambayo pengine nilikuwa nimeamisi kuyasikia kipindi nasoma yeye wakati huo chuo, lakini sisi tupo hapa tutasema yale ambayo pengine mmeshawahi kuyapitia. Kwa majina naitwa Rusani Mkalinga, ali maarufu kama Sebe Kanta. Ndugu yangu hapa anatangaza kama fundi wa mpira, lakini sio kivyo, mimi ni fundi wa kushona ile mpira. Chongoma Shalom hapa, tupo hapa leo tumetembelea Father Getty Television. Tupo hapa tutapiga story mbili tatu, nini kuzungumzia masuala fulani ya shule hivi, toka tulipoanza kusoma, tulipomaliza, na maisha mtaani yako vipi, tutalinganisha ni wakati tunasoma na mtaani kuna utofauti gani, ugumu wa maisha uko vipi hapo katikati. Nagomba dereva nikutume niko live Father Getty TV. Tupolea kupiga story tofauti, tutashare kwenye za chuo na mambo mengine kimecha zaidi. Wenzangu wanaongea maneno mengi tu mazuri ya kukumbushia mambo ya shule ya kukua, lakini niweze kuongezea tu katika wale waliochangia kwamba kwa wale wanaotamani kwenda chuo au ambao kuna kitu kimoja cha msingi wanapaswa wafahamu kwamba unapoenda shule unapaswa uishi maisha yako, usije maisha ya wengine, kwa sababu wote tunakutana chuo tunatoka katika mazingira tofauti tofauti. So, yes. Sasa ukimuiga mtu ambaye yeye ndani kutoka kwao katika mazingira tofauti na kwenu, ni mwanzo wa kukosea. Unatakiwa uwe na urafiki katika watu ambao unaona kabisa huyu akanizidi kitu kizuri. Sio kukuzidi mjinga, kama kwa sababu yeye anaenda club na unatamani uende club. Kwa hiyo hicho ni muhimu. Lakini mimi na ndugu yangu hapa sasa tuna historia ndefu kidogo, sababu tulianza muda mrefu pale mstari. Sasa hivi mpaka tunashukuru Mungu tunamaliza kama miaka 6 tena. Ile changamoto za kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii tunamaliza ni nyingi sana, tuwezi kuzimaliza, lakini kuna moment kaza kaza tunazikumbuka, wakati fulani wakati tunafurahi, tunacheka na kushindwa kuamini kama kweli tumevuka katika eneo lile na tumemaliza salama. Hilo ni jambo la ongea chuo kidogo, ongea chuo kidogo, ongea ni chuo kidogo, kinogusia gusia watu wajue chuo ni nini. Lakini mtu anaweza kaambia chuo ni kwenda tu na kuingia darasani, na kuna maisha zaidi ya hayo, na mimi mwanangu unayafahamu. Hebu mueleze kidogo watu. Chuo ni kitu kizuri sana, kwa sababu ni stage ambayo natoka afanda kuenda kujitegemea kama mshiriki yako, unakuwa mbali na wazazi. Yaani ni sema mbali unabidi jichunge mwenyewe. Kwa wale tutoka kwa mkono wa advance kwa fix na ndio unakuwa kwa shule na nakwambia hivi vitu usifanye hapa, unafanya chuo. Hata unaanza hata kama kwenye relation still. Wale wengi wanakuambia na bwana huko hakuna kitu chochote. Chuo ni kila kitu sana. Kwa watu wengi wanakuwa tamani kwa kufikia chuo wale hivi vitu vinavyoweza kutokana chuo. Ila mecha la fault sana kwa kwenda chuo. Jinsi ya kuishi va kula pia marafiki na ukutana nao pia changamoto za jinsi sana kwa maisha ya chuo. Kiufupi tu labda niseme ili chuo faulu au feli inategemea watu ambao wanachagua kwa nao. Maana katika maisha nakwambia kabisa saiko yako na kufanya faulu au feli. Hiyo. Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Father Getty Sanitarium Clinic. Father Getty.
Kwanza kabisa, Bwana ameshaachiwa na changamoto nyingi sana. Kitu kingine ambacho mtu anaenda kusoma anatakiwa ile kitu kimoja, upanga na kuchagua. Ili uweze kufaulu lazima uangalie. Sisi tunatuona hapa wote, tulikuwa kila mtu na mambo yake. Bwana Sancho pale ni mwongeaji sana. Bwana Niseti ni doja namba moja. I'm going to go to the house. Kwa sisi tulobahatika kuanza chuo wakati tuna umri mdogo sana, tumejifunza vitu vingi. Kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba chuoni bwana, chuoni kuna changamoto nyingi, kuanzia kula, mavazi, namna ya kuishi na shule yenye jinsi ilivyo. Yaani elimu ya chuo huku uchungwi, huku bwana kikubwa tu mwalimu akishaingia kafundisha, ni wewe tu mwenyewe unavyojichuni kuingia darasani kufanya nini na nini, ni hivyo. Lakini kuna namna moja au nyingine, na inategemea na wewe jinsi sasa utakavyojiweka katika position ipi. Kwa sababu chuo huko, chuo inategemea na watu wanaokuzunguka. Wako watu wabata, na kuna watu wabata lakini shule wanapiga, lakini kuna wengine wanakuwa wamebase upande mmoja. Hicho kitu shule hakitakiwi. Shule inatakiwa tu uwe una focus. Kuna sisi wengine sisi tulikuwa madoja hapa, lakini tulikuwa tunafuatilia. Mimi nikibaki mtaani lazima niulizie wanangu walioenda shule, "Wa, huko nini kimetokea huko wanangu, vipi mmesoma?" "Eh bwana, sema kisha katoa assignment, hata kama nipo mtaani na chakata." Fresh siku ya siku tunakusanya fresh. Na upande wa mahusiano kweli yako chuoni. Mahusiano bwana, tumepitia mengi kwa kweli. Toka mimi nilipoanza huko ni kwanza certificate. Tumepitia mambo mengi na vitu ambavyo vimetukomaza. Wengine wanakuambia kwamba hautokomaa katika mahusiano kama ujawahi kuumiza na kuumizwa. Kwa hiyo tumeshapitia vingi, vitu tumejifunza huko chuoni. Tunashukuru Mungu, we still survive after, tunaishi fresh kabisa. Ni hayo. Father Getty TV, maarifa kwa jamii. Inakuja kwa udhamini wa Father Getty Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58 0757 13 73 16 na Dr. Fazili Emiri wa Father Getty Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.